Right, what's up, msaizimu mwendoa mutisema wa benji ni karibu sana ni mwema ungeo tuwa pika tuye ima na umonde katika benji tu tuye na mweni ulatu kutha tuye kuna story nake nukutuyo tuwa pia ni woo awimetava na eka hata na hende obye iyo pa wende mwetele mwewe ukewa wake karibu sana bro wanama wa oe natibu ya ku mutija maweo Bro. Hello guys. Niona ni museo. Ni museo yota mungu. Oh, na kwa ni museo. Yeah. Ni mafansi ni kwa timu ya seo. Umwe nevaeta wa ichi comedian ni. Ningu na comedy. Kuwanga liko ni umira masaku. Saidi siya kathiyane. Hii na nevamu tisya maho bench. Tuitu ndumanga ni onake. Kambone na iti endea. Sure, with the haba na wake at the moment. Ninda haba Machakos. Ninda ndisoma u Machakos University. Na nikuna comedy. Bado ta Saida Sol. Na ukuna comedy weno? Nguna sindu ini na Dr. Bena. Ula niwe brother wabuse ungu. Ninda haba Machakos. Hii nengi. Na so far wewe comment ya kutuwa itata? So far yu comment ni wewe nduwa ita nesa. Nengi tiyo zio zambete wako wa mutisya mao. Hii. Na kumela mwaiba ngewe na Dr. Bena kupigia bau ne changes miyo mwonete kana progress. Kumela na iba mutisya mao bench ni kwa tia neta last year tiyo. Ni last year pa ndo July na bau. Nionda niende na perform nesa comedy zu ni wendo ite inengi na tiende na umela na apart from comedy pe Saida so ingiweka na masomo peke yake ni ndaba u Machakos University pursuing accounting and management. Oh yeah, ni third year. Kwa umetoke ukilia kutuiti ya graduation? Ukilia nezi chanza ndi mwiti ya graduation. Kisitu kwa kata bench, kethwa yi yuma mwaki? Yende yuma, kati kita ase siuki. Siuki? Yenundu bandu wa umasiuki wa ite ya mwaki. Ite ya mwaki? Bas. Na magame obo? Magame obo. Yuo mwende ni ulika na tunakoma na ye elepi na tunashuti ya wathi wa posi yungu junior Dr. Bernamo verified ipa hawi suling morani na utu wabubu jokingly na kuya kwa tuta ukeka pool ni izi kanano nzinda na wangi mafibaya sana na uzulia na uzulia wanzulia onanine na uzija zula onamwini nenda nenda yuko kuwa kukua wambuwa kumbuwa ya you after that hivya anumano ni challenge kuku na manguli ya why don't you bring nani each comedian ni na Dr. Bena kwa celebrity pool challenge ya Kamba TV na yu umunde tinywa andi mweti ya na mweoka teva live mwewe ata umunde yu mekala matulete akokila meotume metuma zizo nengi natuiligite nengi masati mwasute nai na yu mashambi kiotono mashu ya utika muona yedha hili ata kwa nanonu nyezisi paupa yu mundo mbunya paupa ulone nengi ila nengi ya namundisa mawa sofa inai warm up isu inai warm up yu teba alive. Kwa uwe suulia Dr. Bena kwa musulia? Haiko ni muti ya lia. Iba hii maana na mbezi wa thekewa. Yoko mwenze ya ndhi. Na wene kawena wazoefu ya kupulu monopio. Kwa niko kuneta pulu binda ya sabi tata? Hainye sofa ya nama nye pulu this year. This year? January. Nondua uwe suwa likanga university uwe ziangaa.
photo games too. Was that the end of our football and the Okaju as I the guy Ligaba? Alando and then I Liga alone. Not drain, you name in this hour. No, Maki Mamma, no college. Kaundi and our manani. Well, that I began again for Mosa, of course, one day. Along it ago. No, na sa inge ano ba yung chambesa? No, sa yung chambesa. Ay, di sa yung chambesa, binge mo no. Na tiga yung angilita to ina. Sa inge na ako pa kung yung chumela ay kakuma. Wala yung chambesa binge mo. Paul, wala yung chambesa yana. Ini ite around ngiri 50. Ngiri 50? Siwa mo? Mada mamu. Wala no kana siyo? Eh, ngali ka challenge sa angilita no ita. No wabi kasi chambesa mbe. Iya. Beza mbeza hivyo anduweza liga na yege thaka lai nika zimo kia anu na yege ukuwa mbeza singe vete uwe Neduma na vijana Kwa uyu ando menda kuwati ya kwa social media platforms uweje tata Itu alikabu social media Nezitete H Comedia ni vaa channel ni chakwa Hende juki lati kunite kolabo neza straight nina bena Heta wa Dr. Bena Anapu use junior Anawa sachi mwakamba ni koka Kau juga boleh guna desi nilai mini lanseo. Kau ini channel cakap cakap YouTube ni weka? Ina channel cakap cakap YouTube ni weka. So far ina subscribers mana? Nenar ada 3K. 3K. Wow. Nanti deh bingo ye kena around di 2 months. Kau ini nengen dua pilihan nama aku subscribe ye nama aku follow. So guys, nama bagi muziba YouTube channel itu H Comedian ni. Muziba umu movie. Bado netele mu comment ba u ndani available kwa marabia na kisongoni kana mama na we undergraduate so guys my YouTube channel H Comedian so apo YouTube comment watch also you can share as you wish and it will become good. Alright, ndi ni mwasiwa mwentwe na ke H Comedian ni student katika Machakos University College na the same time ni comedian na entertainer na vile vile ni mudhau kimokali munuwa pool challenge na nicho kutumitwe na ke baba mudhanani wa mundi ndi tukulia ni kanawe ndi uende na kumuati ya ati ya musubscribe ya umufolia ya na ndi uwezi pa Akamba TV uende ukasisi ya Pau ni popa kutha pool challenge ye live on here na ningi tuweba hata mashambiki toka adhi ye nyaba kwa nina kuniwe tu nile ne kukia aibo ya okono itatu na ningi ni mudhau kimoseo na ningi katika bench tuweba hata supporti nengo sionde Ukamba na hindi endaya hii na kumuatia na kukane sana pia kuatia mbenchi wadha nduwa subscribe please kusubscribe na umana ni subscribe ya kila video wazizia please menenge wa like pini ya wabuka thumbs up umenenge like ya na ukwa adhi mwamuno ni watu wanao tusupporti na ningi alama tu wanao kitha matendo to reach ya mpesa yitoto eno ba na namba ya simu tu eno baba usawithi ya niwakara niwako communicate na ito na nitu wakwati ya niya adhi mwamu nwane thawine mwote na mwoseo mwe kula mwe ndeyo nde ibinde seo thank you very much thank you for coming together ndewa nabaka kwa nyusa kasoda kani kwa te refresh no nyusa ala tu ndronge tukali tu nwane sao sama veke tumi iya nwane sao sama kawaida hey ndibinde seo nde thank you for coming thank you